Right, guys, welcome back to Kalonde TV. It's a morning from Sega, tuko kwa Kineriko. So, hapo ndo budi ya Fred ililala, and actually this is how the home is. Hapo ni gate, and let me show you how it looks like. Nakusha penye grave iko, actually niwa onesha venye huko kuna kaa. Yeah, so that's where the body stayed tonight. So guys, I'm exiting home. Naona penye hao majamaa wamesimama hapo. Hiyo ndio grave iko hapa. So actually this is the grave naingia kwa boma. Mwenye alikujaga ni Pasho ndiye alikujaga alikujaga kutoanisha huku kuja kuchoma. Anduka muingilia sana. So guys, niko hapa na Karuruma gocha wase. Manze, hello guys, manze. Manze, leo tuko kwa Eric. We are fine. Sure. Hey brother Eric Mundi. Lazima tukamwa kuja baka huku mtaa. Sasa hapa tuko kwa nini yake kwa sababu tuko hapa kwa grave. Yeah, so guys, this is where Fredo Mondi will be resting forever. Pasha, nani yako wapi? Guys. Yo. So intention yako ukishoot hiyo video eku kuwaga kuchoma ama? Haiko kuchoma. Mimi nilikuwa nataka. Huyu ndio Pasha TV. Jamaa mwenye alifika huku akashoot video ya kwanza ya Kinairiko. So actually nyuma yake ni kwa Kinairiko. Hapa tu kuna Safara Gadhimiti. Na brother yake Karuruma hapo. Hiyo ndio grave. Na actually ukitoka na gate ya nyuma utaingia hivi. Then penye mass itafanyika, sijui kama mnaweza ona, but I think naweza zoom kidogo. Naweza jaribu kuzoom kidogo, ni huko nyuma. Huko nyuma. I think mnaweza iona from far. Actually tumepark hapo. Yeah. Hapa ndio grave. Wacha tusikize mzee Pasha anasema nini. Na kuna kijana mwingine huyu naye juu anaitwa Junior Mambo Brother. Wanakujua kama nani? Guys, kama mnajua huyu jamaa jana alikuwa amekataliwa na gari za kukuja huku mazishi. Kama wanya wanamuona na hata nimeshtuka kumuona amefika mazishi. Junior umetoka wapi? Nairobi. Na huko ulifika aje? Si hivyo, kutoka Nairobi mpaka huko ulifika aje? Juu yuko ni mbali sana. Napanda basi. Basi gani? Ha? Ulipanda basi gani? Yeah. Ulilipa? Kwa hiyo jamaa alikuwa true fan. Naona mpaka kwa. Ukiangalia huyu jamaa alikuwa true fan wa nani? Wa Fred. Hadi receipt yako nayo. Manzi baka alilipa. Unajua gari ilimchuja. Na ulitoa ndo kumbuka. Mtoa doa wapi? Ah, hii dona tafuta. Unasaka tu. By the guys, wachani niwaambie huyu jamaa alikuwa amekataliwa kwa kali ya Nairobi. Ndio kitu yenye menistua zaidi. U boys ametoka from Nairobi mpaka huku. Na muangalie tu jure huyu jamaa hako. Amejilipia fare. Na amejilipia fare. Nataka muone huyu jamaa vile ako. Huyu ni ule Junior Nadia alinini. Na sasa kurudi utarudi wapi? Atarudi aje? Nadia alikuwa anasema ni fano wake ama? Junior. Junior. Something Junior. Anaitwa Junior. Junior Nadia. Na Junior hakuna event si join mkosa baka anashinda kwa aje. Upo hizo anatoka wapi? Anakujanga tu. Na yenyewe wasanii wanafuata. So ni Fred alikuwa fan wako. Wewe ni fan wa Fred ama Eriko? Niteme wote. Wote. Okay. Paka niliona ukijaribu kufungua gari ya nani? Ya alikuwa mlango ukimfungulia ingie kwa gari. Kwani mnajuana na Eriko ama? Eriko anakutambua. Okay. Una sasa utarudi kana utarudi Nairobi aje? Uko na fare ya kurudi ama? Saita kuaje? Na huko wewe. Eh? Udala huko. Huko ndio kwenu. Ili yako ni kwa wapi? Udala huko. Jua una fare. Njoo. Eh? Njoo. Hauji kwenye udala. By the guys, wachani niwaambie story ya Uboy. Uboy jana alikuwa Chiromo Mochari. So wasanii na
wasi content creators walipanda basi, lakini huyu jamaa kwa sababu ya jinsi alivyo alichujwa, alikatazwa kuingia kwa gari. No kitu imenistua asubuhi nikiamkia huko nimepatana na huyu boys. Nikona this is a true die hard guys mzee. Na sasa hata ana means ya kurudi. Sijui huyu boys atarudi aje Nairobi, sijui atarudi aje. Atarudi katika jina la Yesu. Ati unasema aje mam? Atarudi katika jina la Yesu. Unaona huyu ni baba, huyu ndio the real die hard wa. Atarudi katika jina la Yesu. Hao ni majesus. Baba. Mhm. Sasa unaona tu sura. Kwa kazi yenu umefanya mzuri. Mkafika tunasema ni asante. Mhm. Na acha Mungu azidi kubariki. Sure. Kwa kazi yenu. Acha Mungu azidi kwa bariki. Sasa Junior. Ukwaje? Junior tumerudi kwako, tunataka utuambie sasa una plan aje, utarudi aje? Watu wa Nairobi walikuja kivyao. Na hiyo safari ni mrefu sana. Wao ulipata aje connection mpaka huku? Ulijua aje? Mwambie Rika atakusaidia. Wewe hata nyinyi mnasema not to finance bill. Finance bill. Jenzi wanasema jenzi. Noma sana hiyo. Wewe hata kwanza wewe hata kwanza sahihi hatutaki story ya hustler nation nini. Zaid hata kama ni Ruto, tunafika pale state house. Tuambie my friend, kazi imekushinda baba. Sisi kama maasla walitupima sana. Hatutaki ujinga. Wanataka tutumie wheelbarrow. Ya kufanya kazi gani? Kazi ya kuna wheelbarrow. Endape mtoto wako watoto wako. Angalia vile vijana wanaouawa sasa hivi. Does it look meaningful? Sasa hii inafika mpaka kwa msitu. Itakuwa wasi. It is going to be worse my friend. The moment they are killing us, the moment we are going to deal with them. Yeah. Na sisi kama watu wa Kenya tumesema hivi. Hatutaki serikali ya Ruto. Na hata tuua wote. Hata wenye ataua na hata uua wote. Au wale vijana wote. Azidi kuua, lakini sisi ile promise ya 5 years wote wakupa alafu wazee wabaki kutimiza. Sasa hii amba. Waje tuzike brother yetu polepole hapa. After hii ni maandamano. Au kuna mtu ako na update ya JZ. Amepangia kuua vijana. So JZ huku kisi. Wanasema hivi kuna zile 12 months mwenye alichaguliwa na negotiate 200,000 ku negotiate. Wewe kama kijana wa JZ unafaa upate kazi ya serikali vile Ruto alituahidi. Ya pili, the moment wale wenye waliwawa ni wenye wamefichwa, lazima watutolee. Wale wenye walibebo wenye sijui wamepotea wapi, lazima watambie wako wapi. Tuko hapa pia sisi. Kama sio hiyo, tunawaosha hapa ni wapi? Nyinyi ni jenzi wa wapi? Mashinani. Hapa ni Ugenya Sea County. Hapa ni North Ugenya. Mimi nipige kamera. Tumia huyo Ruto. Nyinyi ni jenzi wa huko ama Nairobi? Hapana, mimi jenzi hapa Sea County. Hapa ni Korengo. Hapa ni Sea. Tuko. Kuna watu waliuawa mpaka hapa. Hata mtu yako na majenzi. Ni not Nairobi alone mnataka haki. Nataka haki yetu sisi kama vijana. We can't be hustlers. When wakati wazee wanapewa kazi. Yeah. You don't want stupidity. Na tutaki story ya mtu anatuambia ati wewe nyinyi viongozi wa kesho. Unaweka mtu wa 70 years kwa ofisi. So nyinyi retirement is 65 years. Mimi nipige kamera ukitaka umtumia yeye. Kuja ni uwe. Wewe huyo Ruto ni nani? Na mkienda Nairobi, waambie parliament size ya ma MPs. Parliament ni sisi watu wa Gen Z tumesikia. Na tunataka kuingia hapo vibaya sana. Waje tupeleke umondi vizuri after this. Waje tupeleke Fred. Upia ni Gen Z. We are now going to play the flag. Yes. Sasa niambia Ruto,
story ya kwenda America and spend 12 million within 2 days. Mtu anaspend 18 million in 20 months. 18 billion. What kind of a president? Atusaidi. Kijana anaogopa kuoa saa hii unapata mtu ako 35. Bado afikiri kuoa. Economy is bad. Hata paka ushuru ya bibi yake. Hiyo ni ushuru gani? We have dreams bwana. Imetoka wapi hiyo? Sasa sisi tuko. Wape tumekasirika hapa vibaya sana. Na kama si mbaya, Ruto ataona. Aweke KDF, aweke Air Force, aweke Navy yote. Atuue sote, tukufe kama umbwa. Lakini atajua jue. So, atuambie. Vitazitawezekana, vitazitawezekana. Nasi tulisikia finance ni kama alionyesha. Waje nikuambie. Kanairo ndo alieka. Aden Duale. Aden Duale alisema nini? KDF itaweka in 47 counties. Huyo Duale amesoma Moi University. Hii siasi county. Huyo ni mwalimu wa high school. Moi. Sasa tuletee ujenga. Mambo kuleta sijui KDF nini. Kwanza KDF sasa ndo watakufa. Kwani atakufa yeye. Ando sasa mabest wetu vibaya sana. Wataua tu hizi makuku manini lakini wana. Sisi tunawapatia area ya kutembea. Tunawapatia pale kwa changa pale ndio kunyoka kwa Kenya. Tamu sana itakutolea. Usizangaye mimi kiongozi wa kesho. Bado unaweka mtu wa 75 years old. Na ofisi. Machogo afai kuwa minister bwana. Yaani mtaka mtu akonambia kitu. Achunge maumbo. Bwana mmoja support. Nime support hiyo kitu. Nime support kitu. We want people like Babu Owino. We want people like Osoro. Tunataka hiyo age. Aje afikisha miaka Sai viongozi wa mtandaka is from 18 to 35. Nimesikia umesema vizuri sana. Na nikuulize sasa, si umesema 18 to 35. What about baba akisema atasimama president? Sasa waje nikuambie. Baba is beyond. Baba ni mtu amebeba watoto wengi wakaenda mpaka juu. Baba ni mzazi. Huyo akikuwa pale. Unajua nimesikia sasa, unajua nimesikia umesemaje? Unataka wanyo wataingia kwa parliament ama huko? No. Wakuwa na miaka mingi. Wacha ni correct base yangu. Hapana, sasa venye watafikia kwa parliament. Unajua nini? Unajua Jezedi inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Jezedi inamaanisha? General zero. Young generation. Not zero bana. You are negative. Si zero. Z. Zed means for what? Zed. Wacha ikuwe Zed hapo. Kuna wai wale wa mwisho. Sema wale wa mwisho. Wale wa mwisho. Sasa ndio sisi. Wale wa kupimwa kichwa. Hii ni Kenya ni yetu bwana. Sasa kama ulizaliwa from 96 up to now. My friend, kama utakaa pale kwako. Economy ni mbaya bwana. Tunadanganywa. Tutatembea hapo viongozi wa kesho, nyinyi viongozi wa kesho. Na Ruto sipochunga. What if Raila bwana anataka. Wewe kama uko na namba hiyo ya Ruto. Unajua jezi. Hata unajua kupata namba ya Ruto. Mini post. Msi ogopi. Muleka. What if Raila asema anataka hiyo kitu? Raila. Raila. Anataka hiyo kitu. Raila. Kama atelewa demands ya Gen Z. Ataka. Na akijia pale akatae kuelewa. Ruto alikuwa na alitupromise vitu kubwa kubwa. Atelewa. Hata ameambia Ruto. Wachana hao vijana. Unajua?